wote watakuwa napenda na kutamani kuingia hapa. Amen. Yeah, yeah. Pas. Hein? C'est bien. Yusi nilisema headmaster ya Ortum asiende Jowayet kwa sababu nimesikia kuna question mark Ortum boys. Mbona mnapeleka kama mwalimu ya Ortum amepitisha watoto mzuri sana? Mbona mnakimbisa yeye? Wacha asomeshe watoto yake. Na hii kitu mweka wait ati inaitwa ati withheld marks nini nini? Nasikia Matiang'i anapiga simu atimwambia leo Nyang'abuo unafunika huyo mwalimu waje aende Jowayet. Leo the same Matiang'i and his main problems. Wamecancel mtihani yote ya watoto ya Ortum boys. Watoto yetu wanapewa why? Watoto 220. Matiang'i simpwe. Sasa sisi wenye tulikuwa nasema ngoja, sasa tumepatikana tumesema ukweli. Now what will happen to Jowayet? The same teacher has gone to Jowayet kama principal. Now normally, according to the standards of the Ministry of Education, unless it has changed because there is some bad manners now in that ministry, what normally they will interdict. Sasa wata interdict Siwanyang. Waki interdict, what happened to Jowayet? Problem Jowayet, problem Ortum. Mindyo na lewa sida ya hapa. Sasa leo imeaibisha Matiang'i na Macharia yake. Nilisema huyo mwalimu ya Ortum akae hapo na atuambie nani alibia watoto mtihani. Wamepeleka sasa mwishi mbio Jowayet. Sasa Jowayet itakuwaje kunkundua anaongozwa na mkora? Sindu kuharibu Jowayet. Jabarari ya bia umekimpisa administrasi ya barari ya mbio kufija ya Tikitale. Na leo sasa wasichana zaidi ya 300 wamepewa why. Kama kuna mwalimu hako na makosa, deal na yeye hapo hapo. Why do you transfer a problem na kufija ya huko? Na stakeholders wakiuliza, munasema wanasiasa ni mbaya, munasema pastors ni mbaya, sponsors ni mbaya.